Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Wajibu wetu kama taasisi kama Nemki kwa kushirikiana na hii kamati ya taifa ya ushauri wa tafiti za mazingira kuanza sasa kufanya mapitio hii ajenda ambayo inaisha mwaka wake, inapita muda wake. Kwa hiyo tunaanza rasmi mapitio tuweze kuweka vile vitu ambavyo vimeshasaulika, lakini tujue kwamba kuna sera mpya ya mazingira ya 2021 ambayo lazima tuintegrate yale yote ambayo yaliainishwa kwenye ile sera, lazima pia tuyachukue tuyaweke kwenye hii ajenda mpya ya mazingira ambayo tunaenda kuipitia. Lakini pia kikubwa katika mkutano huu, tuna mategemeo makubwa ya kufanya makongamano ya kimataifa ya sayansi ya mazingira. Kwa hiyo huu mkutano pia utatushauri, tutawapa sisi tunachokifikiria, lakini wao watakuwa kwenye position nzuri sana ya kutushauri nini tufanye ili kufanikisha hayo yote ambayo tumea plan. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.